Ndugu zangu Islam, ibada nyingine inayotukabili ni ibada ya takbirat, takbiratul Eid, takbira zaidi mara tu jua linapozama za siku ya mwisho ya Ramadhani. Ni sunna tulete takbir kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa alfadhi zilizowekwa kisheria za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilu al-idda, mkamilishe idadi ya mwezi wa Ramadhani na mumkabbiri Allah, muadhimishe Allah kwa vile alivyokuongozeni ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala yakul, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, amefaulu mwenye kutoa zakatul fitr akalitaja jina la Mola wake, ndio takbiratul Eid, fasalla, kisha akasali salatul Eid. Kwa ni sunna mara tu jua linapozama siku ya mwisho ya mwezi Ramadhani, ni sunna kila mtu alete takbiratul Eid, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hili ndio sigha moja katika siagh alwarida za takbir.